rairahim asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulilah rabi lalamin wasalatu wasalamu ala ashrafi alambiyai wlmursalin wl wa ala i wasabih amain amabad baada ya kumshukuru allah subhanahu wataala na kumtakia rehma mtume wetu muhamad swa ninayo furaha kubwa sana wapenzi watazamaji ndugu zangu katika imani kukutana tena leo katika kipindi chetu hiki ambacho leo tutakuwa uh, na kipindi ambacho Ee, kitakachokuwa kikizungumzia masala muhimu sana katika masala ya kimaisha nacho sio kingine ndugu zangu ni kuhusiana na hukumu za ndoa. Uh, tutazungumzia na ndoa tutazungumzia kuhusiana na maana ya ndoa tutazungumza kuhusiana na hakamu mbalimbali ambazo zinahusu ndoa kwa nini ndoa ndugu zangu katika imani kwa sababu ndoa ndio mkataba ambao Mungu subhanahu wataala ameuita mithaqun ghalidhun Yani mkataba mzito kwa hiyo e, maisha ya ndoa watu wengi sana wanapoyajua maisha ya ndoa yanakuwa yana matunda yenye kupendeza na matunda mazuri A, wengi sana katika wanandoa wanapokuwa katika ndoa e, kunakuwa na matatizo mengi mizozo mingi kwa sababu kila mmoja hajui majukumu yake kwa hiyo ni fursa kwaku wewe unayetaka kuingia katika ndoa na wewe ambaye tayari umeshaingia kufuatilia kipindi hiki ili kuweza kujua mambo mengi ambayo yanayohusu ndoa ndugu zangu katika imani ndoa ni mkataba ambao kupitia ndoa kunapatikana pepo baada ya watu kufa au baada ya maisha ya duniani kwa hiyo maisha ya wanandoa ni ibada ambayo kila mmoja anapata thawabu kwa kumridhisha mwenzake na kumfurahisha mwenzake na kumsamehe mwenzake kwa hiyo unakuta kwamba ndoa ni jambo moja muhimu sana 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 ndio maana unakuta mtume um, alaihi wasallam anasema kwa mwanamke kwamba anaposwali swala tano akafunga mwezi wa ramadhani akamtii mume wake umeona akamtii mume wake e, sasa hili swala la taa linapatikana baina ya wanandoa e, siku ya kiama taambiwa chagua mlango unaoutaka uingie peponi na sio hilo tu E, mtume alaihi wasallam ala akazungumza kuhusiana na mwanaume anapokuwa amebeba majukumu ya ndoa kwamba kile kitu ambacho anachokiweka katika mdomo wa mke wake basi kinahesabika kwake yeye ni sadaqa. hii hadithi inaonyesha kwamba mume ndiye anatakiwa atafute ampe mke wake amlishe mke wake e, sasa maisha kidogo amekuwa kinyume au wenyewe wanasema wanawake ndio wamekuwa wanatafuta wanawalisha wanaume Uh, huu ni mpomoko au mwanguko wa maadili ya uislam katika kuto kujua majukumu hasa kwa wanaume kutoujuamajukmu majukumu yao. Kwa nini ndoa katika imani? kwa sababu ndio asili ya kupatikana wanadamu mwanaume na mwanamke wanapokutana ndio hupatikana watoto kinyume chake watu wakienda tofauti wakawatafuta watoto nje ya ndoa huwa kunakuwa na hasara kubwa sana mwa hasara ya kwanza ni kufanya zinaa ambayo ni dhambi katika madhambi makubwa lakini hasara ya pili watoto wanaopatikana katika njia ya zinaa ni, ni watoto ambao waliodhulumiwa yani ni watoto wasiokuwa na nasabu ya baba au kwa lugha fupi tunasema ni watoto wasiokuwa na baba yani mtoto wa zinaa hana baba lakini mtoto wa zinaa ana mama na mtume wasalam anasema alwaladu lilfirash walilahir hajar mtoto ananasibishwa na kitanda yani kwa mama na yule muhuni malaya aliyekwenda kuzini na mwanamke akapatikana mtoto basi yule, yule mwanaume anapata jiwe yani hakuna lolote ambalo kwa naolipatakwahiyo e, ndoa kwa kweli ni kampuni kubwa ambayo kupitia kampuni hii kunapatikana jamii bora kunapatikana watoto kunapatikana kizazi kwahio kukawa kuna umuhimu sana kuweza kuizungumzia ndoa katika video zetu hizi fupi za dakika kumi na kwa kweli waumini waislamu tuwe na subra yaani kipindi kidogo kama hiki mtu unafatilia kwa muda wa dakika kumi unaweza ukapata mambo ambayo yataiboresha ndoa yako kinyume chake unaweza kuona mambo ya hovyo kabisa watu wanapoteza muda kuyangalia siku hizi kuna matamasha ya miziki yakina wasafi ya kina, uh, na, na mengine ambayo hatuwezi kuyasema e, mtu yuko radhi kukesha kwa ajili ya mambo ya kipuzi kama haya lakini mtu hayuko, hayuko radhi kuwa na subra kwa ajili ya dakika kumi aweze kuisoma dini yake aweze kujua mambo ambayo yanayohusu dini yake aweze kujifunza mambo ambayo yatamfanya aweze kufanikiwa katika maisha yake ya dunia kwa hiyo tutakuwa na takriban kila kipindi kitakuwa kama dakika kumi tukizungumzia kuhusiana na masala mazima ya ndoa masala ya talaka masala ya eda masala yaani vitu mbalimbali muhimu sana katika katika ndoa na darasa hili pia kwa bahati nzuri yani kwa, kwa bahati nzuri tumeweza kulitafsiri kuli uh, kwa kiswahili katika uh, makala tofauti tofauti Kipenda, kwa allah inshallah mungu akipenda tutakuja kuwaeleza kwamba anayetaka kuipata pia darasa nzima kwa kuwa anaweza labda pengine kujisomea na nini anaweza kuipata kupitia website gani ima ni website ya Islam House, au ni website zingine ambazo ambazotakazkuja kuziainisha bihnillah mpenzi mtazamaji nini maana ya ndoa ndoa maanayake ni mkusanyiko adhamu waljamu maanayake ni watu kukusanyika au kuwa pamoja hii inaitwa Uh, ndoa yani mkusanyiko na inaitwa uh, ndoa kwa wanandoa kwa sababu mume na mke wanakusanyika wakaishi pamoja wakajenga maisha yao wakiwa pamoja kwa hiyo ndoa maanayake katika lugha ya kiarabu ni mkusanyiko lakini ukija katika lugha ya sheria anasema kwamba aqdun ni mkataba eh? aqdun ni mkataba au mapatano au makubaliano yatadhammanu ibahatu stimtai kuli min zaujaini mkataba ambao unahalalisha kustarehe baina ya wanandoa wawili e, kisha sema ala wajhi lmashrui kwa namna ambayo iliyowekwa na sheria sasa sisi tunataka kueleza hii namna iliyowekwa na kisheria ili mume na mke wanapokutana wakastarehe pamoja wawe katika hali ambayo wanafanya ibada na wawe katika hali ambayo inamridhisha allah subhanahu wataala ambaye aliyetuumba katuweka katika hii dunia kisha baada ya kujua hilo kwamba ndoa ni mafungamano na mkataba na, na makubaliano baina ya mwanaume na mwanamke ambayo makubaliano hayo yameridhiwa kisheria je yeah, ni zipi dalili zinazoonyesha kwamba ndoa hii ni halali yani mwanaume na mwanamke kuishi pamoja na kuzaa watoto nini ni halali ee, ndoa ndugu zangu katika imani ni halali katika qurani katika sunna lakini pia katika ijimai za wanachuoni yani e, makubaliano ya wanachuoni kwamba hakuna tatizo kwamba mume na mke kuishi pamoja baada ya kufunga ndoa ni jambo la halali ukiangalia ndani ya qurani Subhanahu Mu.. wa wataala anaeleza wazi uh, wazi -waz kwa kusema fankihu mataba lakum min alnisai mathna wa thulatha wa ruba oe wale ambao mnaowataka katika wanawake muoe wawili yani wake wawili wake watatu wake wanne e, mpaka mwisho akasema fa in khiftum an la tadilu mkichelea kwamba hamtaweza kufanya uadilifu baina ya wake zenu abnkwa wali walioa wake wawili watatu a wanne basi owe ni mke mmoja hii ni dalili inaonyesha kwamba swala la ndoa ni swala ambalo ni maridhawa kabisa na limeruhusiwa na sheria na katika hii aya tunajifunza nini tunajifunza jambo la kwanza kwamba ndoa ni halali e, na jambo la pili mwanandoa ana haki ya kuchagua yule mtu anayempenda hasa upande wa mwanaume aangalie kabisa kile kifaa ambacho akikiona akiwa nacho basi roho yake itaburudika roho yake itapata amani na macho yake pia yatakuwa ni yanastarehe kila wakati ndio maana ya nisa wale ambao mliowapenda haina maana kwamba mwanamke ambaye hukumpenda kwamba anakuwa ni mbaya kwa watu wengine kila mmoja atapata wa kwake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba duniani e, watu sampuli tofauti tofauti. Kama upendi mwanamke mrefu utampata mfupi. Kama unapendi mfupi utampata wakati na kati. Kama unapendi wakati wa utampata bilikimu kabisa. Kama unataka mrefu kabisa utampata. Hii ni shaani ya Allah ili kuweza kuaridhisha viumbe wake. Vile vile kwa wanaume kuna warefu, kuna wafupi, kuna wakati na kati, kuna wafupi kabisa. Yote haya Mwenyezi Mungu ameweka ni mapambo ya dunia ili kila mmoja apate kile anachokitaka na kisha akasema mathna mathna wa thulatha wa ruba wanachoona wanasema alaslu fi zawaji ataadud asili katika ndoa ni kuwa na wake au, ni kuwa na mke zaidi ya mmoja asili katika ndoa ni kuwa na mke zaidi ya mmoja yani ukiona mwanaume amedumu na mke mmoja ameminyana yeye me... ni mke mmoja tu eh, ni, ni halali yeye kufanya hivyo lakini asili ni kwamba awe na wawili au watatu au wanne na, na watu wanaogopa majukumu e, wa, yani watu wana uwezo watu wengi wana uwezo wa kuwa wakuwa na wake wawili wa kuwa na wake watatu mpaka wake wanne lakini wanaogopa majukumu ule yani kule kuogopa kwa kwa nje lakini sio kuogopa kwamba ndio uhalisia kwa nini nasema hivyo angalia mtu mmoja anaishi nyumbani kwake na wanawake watu wa wangapi watoto wake mabinti zake kabisa wangapi anaishi na mabinti wengi pengine anakuwa na, na mabinti watatu wanne watano huduma anazompa yule binti yake mtoto wake wa kumzaa kabisa ndio zile zile ambazo angempa uh, mke wake mwingine kasoro tu la ndoa yani binti yako utamnulia nguo kama ambavyo ukioa mke wa pili utamnulia nguo utampa malazi na na, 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 na mke wako utampa malazi binti yako unampa matumizi yani wazazi wasiowapa wao wakike matumizi ya pesa za mkononi wanakosea kwa sababu wanafanya u, Yani, yani, yani mabinti waende kutafuta na kitu ambacho hakitakiwi kwa mtoto wakike anatakiwa asaidiwa apewe pesa na baba ili eh, asiwe na mahitaji ya ovyo, -ovyo. mki kuna baadhi ya watoto wetu mabinti zetu wanaharibiwa kwa p tu kwa sababu ya kuongwa kwa nini kwa sababu binti hapati chochote chochoteabake katika zile pesa za mkononi kwahiyo unakuta kwamba mwanaume anaogopa kuoa wake zaidi ya mmoja ni uoga tu wa nje lakini sio uhalisia wa, wa maisha yake lakini kuangalia huyo huyo mwanaume huyo anaishi na na mfanyakazi wa ndani anaishi na, na, na mfanyakazi wa ndani ambaye anam, anamsaidia mke wake katika matumizi unapoishi na msichana wa kazi nyumbani unatakiwa kumhudumia kama vile ambavyo ungemhudumia pia mke kwa nini nasema hivyo kwa sababu mfanyakazi wako, atakula, mfanya wako, atava, mfanya wako wandani, mshara, wa ndani atakula mfanyakazi wako wa ndani atavaa mfanyakazi wako wa ndani utampa pengine mshahara pia wa mwisho wa mwezi na unampa huduma zote na uhakikisha malazi yake yanakuwa mazuri na katika watu ambao wanatakiwa wahudumiwe vizuri wasiwe na wasiwasi wasiwe na shaka wasiwe na stress wasiwe na mawazo ni wasichana wetu ndani ambao tunaishi nao katika majumba yetu na tutusaidia. Kwa nini kwa sababu yeye ndio anamogeza mtoto, anafua nguo, wakati mwingine anapika, wakati mwingine anasafisha nyumba. Wakati mwingine anafanya kazi nyingi halafu wakati huo sasa ukimpa mawazo inaweza ikawa ni tatizo baadaye. Ndio hao tunawasikia huko katika nchi zingine huko, wengine wananyeshwa mikojo, msichana amekaa miezi mitano hajalipwa pesa, hajalipwa mshahara wake. Wao nafikia atakuwa katika mazingira gani? Kwa kweli tuwahurumie na tuwape support, tuwaheshimu, tuwapende tuwaweke katika familia kwa muda ambao wanatupikia, wanatusafishia nyumba, wanapiga deki, wanawaogesha wana watoto, wanawabeba watoto. Jamani, hamna kitu kikubwa na chenye thamani kama vile watoto. Lakini unamwachia msichana unaenda kazini, unamwachia msichana abaki na mtoto wako ambayo ambaye ndio mboni yako. Kwa nini usimheshimu huyu ambaye anemlea? Kwa hiyo wale wanaokataa kuoa wake zaidi ya wawili, yani wake wawili, watatu, wanne, wanakataa yani kinje lakini sio ndani ya ndani ya uhalisia kwa hiyo mwanaume unapooa unapoo, unapoo, unapoo wa mke wapiri, wa pili mke wa tatu mke wa nne matumizi yanakuwa ni kama kawaida tu kwa nini kwa sababu utawapa kile ambacho unachoweza kwa hiyo mungu aliposema mathna wa wa ruba alikusudia kwamba al aslu fi at-ta'addud asili katika kuoa ni mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja na uh, kuna mama mmoja mwenyezimungu ya muhifadhi l rekodi uh, klip moja akasema kwamba mwanaume, mwanaume mwenye mke mmoja ni sawa na mwanaume asiyekuwa na mke kwa asilimia sabini yani, yani huyu mwenye mke mmoja anamshinda mwanaume ambaye asiyekuwa na mke uh, asilimia thathi tu kwa sababu wakati mwingine maanake sio kila siku wakati mwingine E, atakuwa na starehe ya halali na vitu vingine lakini kuna baadhi ya mambo ukiangalia unakuta kabisa huyu mwenye mke mmoja e, anaishi katika majanga mengi akigomewa hana kwenda mwanamke akiingia katika siku zake na yeye mwanaume ndio kama hivyo tena usiombe sasa mwanamke akiwa ni mjamzito labda pengine ujauzito umeenda sana basi nae, na yeye mwanaume anakuwa ana kufanya starehe yoyote mpaka mwanamke ajifungue akae nifasi akae vitu kama hivyo ndio maana utakuta kwamba kwa, kwa kweli mungu aliyetuumba ndiye aliyetuhalalisha hivi vitu kwa sababu vina usalama na vinaboresha maisha bora kwa wanandoa kwa wana unaweza kuta pengine labda pengine eh, mwanaume ni mfanyakazi wa safari za kwenda na kurudi kwenye magari au ni ana safari za hapa na pale akisafiri na mke mmoja hawezi kusafiri na mke wake akaacha nyumba na watoto ikiwa waso, wa, bila kuwa na wasimamizi unakuta kabisa yule mwanaume ana safiri ana kinyongo hana amani yani anaweza kafitiniwa muda wowote kwa hiyo ndio maana sheria ikaweka wake zaidi ya mmoja kwa ajili ya kuweka maisha yawe salama ndugu zangu katika imani ukiangalia uh, okay, katika hadithi za mtume sala عليه وسلم zimeeleza kuhusiana na swala zima la ndoa na zikasisitiza watu aowe mtume alehlatuwsalam anasema ya mashara shabab enyi vijana manistataa minkum lba atafaliya tazawaj anayetaka mwenye uwezo wa kuhimiri gharama na matumizi ya ndoa basi aoe kwa nini kwa sababu kuoa kunafanya uh, machu yahifadhike na tupu pia zisalimike ziwe na ziwe salama na yule ambaye asiyeweza faalaihi bisawmi anatakiwa afunge fa innahu lahu wija kwa sababu somu inamfanya aweze kustirika na kuhifadhika na na, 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 na na matendo ambayo ni machafu kisha ndugu zangu katika imani e, tuishie hapa baada ya kipindi kitakacho kuja tuzungumzie kwamba ndoa ina faida gani tban tunazungumza vitu watu wengi wanajua faida za ndoa lakini tunataka tukumbushane ili tuwekane sawa ili watu waende wa, wafanye ibada hii ya kuoa na yule mwenye mke mmoja aongeze wapili mwenye wawili aongeze watatu mwenye watatu aongeze wanne ni fursa hii ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu ya dunia ili tuweze kuitumia na ndani yake tutajifunza faida mbalimbali mbali nyingi ambazo zimewekwa na sheria tunamwomba mwenyezimngu uh, atupe taufiki ya kuyatekeleza yale ambayo anayapenda na kuyaridhia hadha wallahu wa sallallahu ala nabina muhamad وعلى اله واصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته